2013 tulipatia wewe mbunge Teso South, tukapatia wewe mbunge Teso North. Tukasema asante. Tukafanya kazi na wewe pamoja, ukawa umechukua watu katika Teso Kusini na Teso North. Tunajua kwamba ulipewa wabunge wawili. Busia County ni Wateso ndio walikukumbuka. Ikafika 2017 ilifajika vile unajua, hatukupata any reward katika Teso South, na mbunge wetu alikuwa nambari wa pili. Ikawa ameshindwa na kura 200. Imefika wakati huu 2022 tukasema katika Busia County tukakupatia mbunge tena kama Wateso. Lakini tunasema asante. Uchaguzi ambao umefanya ya ministers, tasema asante. Ukapeleka katika Busia County ambao umepea Muluya. Ukachukua PS, ukapatia Muluya. Na mambo hayaendi sawa. Haswa kwa sisi watu wa South Teso ama Wateso kwa jumla. Na sababu gani nasema hivyo? Ningependa president atuambie ki naga ubaga mahali penye sisi Wateso tumekosea, ili tuombe msamaha. Kwa sababu tunaona uteuzi unafanyika, lakini sisi kama watu wa South Teso ama Wateso tunaona tumesaulika. Na hii sio siasa, na hii sio ukabila. Busia County yuko na kabila mbili kubwa, Muluya na Mteso. Kwa wakati huu tunaona Muluya amepata nafasi yake. Wakati wa nomination Muluya alipata nafasi, akapata nomination. Wakati wa kuteua mawaziri, Muluya amepata nafasi ya kupata waziri ambao ni Ababu na Mwamba. Hatuna shida na hiyo. Mambo yamesonga, tumekuja kwa PS, Muluya amepata nafasi. Susan Mangin amepata nafasi. Sisi Wateso kwa hizi ni nafasi kubwa kubwa, hatuna mahali popote pia tunaonekana. Na sisi ndio tumefungua deputy president wakati alikuwa na chama cha URP 2013. Sisi ndio tulifungua barabara, Wateso walimheshimu sana, wakampa mbunge 2013. Tumempa mbunge ambaye ni mheshimiwa Mary Amase. Tukampa MCA katika UDA. Wahenga walisema asanti ya punda ni Mateke. Sisi tunaona kwamba president ambaye sisi tunaheshimu sana, badala kutupa asanti anatupiga mateke. Maana mheshimiwa William Samuel Ruto, kuuza sera za William Samuel Ruto Busia County ilikuwa kama kuuza nguruwe msikitini. Na sisi kama Wateso tulisimama na yeye kidete. 2017 tulimpea kura 3,000. Juzi tumempea kura 6,000. Tukijua at least tutapata kitu. Na serikali ambayo alikuja hapa adongoza katuahidi, akasema Wateso tutakuwa kwa serikali na yeye. Serikali ni ambassador, serikali ni PS, serikali ni waziri, serikali ni chief officer, ile ma high commissioners. Tunashangaa leo Ababu na Mwamba amepata kiketi. Susan Mangene amepata kiteso kiketi. Wateso wa Teso North na Teso South tulikukosea nini? Tulifanya makosa kumchagua mheshimiwa Mary Mase? Heri tulimnyima, tulinyima wakina Ujamongo kura, tukanyima Umuse kura, kijua tukimpea Mary ambayo ni Iron Lady atatutetea.